wapenzi na wote wania njema. Najua kulingana na miongozo ambao tulizopata za kufungua makanisa kwa hatua mbali mbali, wengi wenyu bado mmebakia nyumbani kwa sababu umri wenyu, labda kwa sababu ya wale wadogo na wale wazee, mewafanya msiweze kuingia katika mahala pa ibada siku hizi. Ujumbe huu ni wenyu nyote, na kualika na kuwapa moyo popote mlimo. Twajua mna hamu sana ya kufika na kuingia katika mahala ibada, na hata katika maombi yatamkio mnaomba manyumbani bado una hamu, mnaonea shauku mahala patakatifu pa kuomba pamoja na hata ekaristia takatifu. Hivi karibuni, najua kwa sababu ugonjwa wa COVID umeendea ukipungua, labda tutaweza kualika na kuwa pamoja tena katika mahala patakatifu, tukimwabudu Mungu pamoja, tukisikiza neno pamoja, na tena tukiwa na fursa ya kumpokea katika ekaristia takatifu nguvu yetu na yule ambaye anatuendelea kutushikilia katika maisha. Ujumbe huu kwenye nyote, msife moyo. Ni nyinyi mnatushikilia, mmetupa fursa, mmetupa hata mfano mwema wa imani thabiti, mkiomba manyumbani na kwa sababu mmeendelea kufuatilia na utiifu masharti hayo tumepewa. Basi Mungu Mwenyezi awabariki, awape nguvu katika maombi yenu mkiwa nyumbani. Tunawakumbuka katika mahala patakatifu tunapoomba, lakini endelee kuwafikishia neema zake tele, kwani nyinyi mmekuwa nguvu za kanisa katika ugonjwa wenyu, katika uzee wenyu, na hata watoto wadogo ambao wametoa kama ibada kutofikia katika kanisa. Naomba hivi karibuni tuwe pamoja. Mungu awabariki, awape nguvu, na tumo pamoja sana katika hii nyakati, tukingojea tutakapokuwa pamoja katika kanisa. Mungu awabariki nyote.